Ninamshukuru Mungu kwa ajili yako wewe ambaye umepata kibali jioni ya leo kuwepo katika nyumba hii ya ishara na maajabu. Ni wengi wametamani, lakini shughuli za maisha ya dunia hii ya leo zimewasonga. Muda uliotumia, rasilimali unazotumia kwa kuwepo nyumbani mwa Bwana, ujue ni sadaka ambayo itamkumbusha Yehova, na kwamba wewe Mungu atakubariki kwa njia ambayo utaweza kujua. Inawezekana umeacha kitu fulani kufanya, masaa haya mawili, masaa manne kuwepo mahali hapa, lakini tegemea kwamba yeye aliye Jehova Jire katika nafasi yake na kwa mapenzi yake atafanya kitu ambacho utasema hakika ilinipasa kuwa nyumbani mwa Bwana. Haleluya, amen. Wanawake, amen. Wiki hii ni ninyi mnapaswa kutongoza katika maombi. Kwa hivyo mzee wa kanisa, mwenyekiti wanawake, hakikisheni mnasimama katika nafasi zenu. Tulisema wiki ijayo ni ya vijana na wiki ya mwisho kabisa ni ya kurugenzi ya Injili. Na tulisema wiki hii tunaombea kurugenzi zetu, na wiki ijayo itakuwa ni mahitaji maalum kuhusu maisha yetu, kazi zetu, biashara zetu. Haleluya. Mtu fulani akanitumia message anasema, mchungaji, tunasoma andiko gani? Nikisha tamka ya kwamba tutaomba juu ya mambo fulani, tafuta andiko. Haleluya. Ndio. Na nataka nione mnasimama kwa madhabahu hii na mnatumia andiko ambalo ni sahihi. Amina. Lakini pia naomba nichukue nafasi hii ni wakumbushe, pengine wapo ambao hawapati message zangu, kwa maana ya kuhakikisha haudaiwi kile ambacho ya kupasa utoe kwa ajili ya maendeleo mwaka huu. Lakini si tu kwa ajili ya maendeleo ya tawi, kama ambavyo katibu alitangaza nadhani Jumapili ile nyingine, mwisho wa mwezi, Jumapili ya mwezi huu, Jumapili ya mwisho ya tarehe 30, tutakuja hapa na mchango wa maendeleo ya taifa. Wangapi wanakumbuka hilo? Okay, kama unakumbuka hilo, Bwana akubariki sana. Kwa hivyo Jumapili ya mwisho ya tarehe 30, kumbuka tunakuja hapa tukiwa na mchango. Hatuji kuahidi, tunakuja kutoa. Haleluya. Hatuji kufanyaje? Hatuji kusema tutatoa tarehe fulani. Hapana, tunakuja na fedha tumeiacha katika madhabahu hii. Amina. Uko tayari kwa ajili ya neno la Bwana? Niguse tena. Waweza simama juu kaimba pamoja nami. Niguse tena, niguse tena, ninaomba Bwana, uniguse tena, niguse.
Niguse Yesu, niguse tena, niguse tena, ninaomba Bwana, uniguse tena, niguse, niguse Yesu, niguse tena, niguse tena, ninaomba Bwana, uniguse tena, niguse, niguse Roho, niguse tena, gusa watu wako, gusa kundi lako kwa neno lako. Bwana, uniguse tena, niguse. Imba pamoja nami ukisema haleluya. Haleluya, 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 nakupenda, wewe Yesu, nakupenda, sema haleluya, haleluya. Wachaga wanasema haleluya, Japani wanasema haleluya, dunia yote neno ni haleluya. Kwa lugha zote watu watatamka haleluya, haleluya, haleluya. Nisaidie kuimba katika nafsi yako tunapokwenda mbele za Bwana, na Roho Mtakatifu yuko tayari kutufundisha kusema na mioyo yetu. Anajua kwa nini uko hapa, anajua vile unavyofikiria, anajua yale unayopitia, anajua shida. Neno lake ataliachilia kama moto, neno lake ataliachilia kama nyundo, inaweza kuvunja mawe. Yeye anaitwa haleluya, anaitwa amina. Unaweza kumwambia akuguse chini ya
Imeandikwa Lebanoni na misitu yake haitoshi kwa kuni mbele zako, wala wanyama wake hawatoshi kwa kufara. Wewe ni Mungu mkuu sana. Tutakulinganisha na nani? Je, tutakulinganisha na kuzimu? Tutakulinganisha na shetani aitwaye Ibilisi? Hapana, no. Ulinganishwe na kitu chochote. Umekwepo milele, unaishi milele. Milele iliyopita, unaishi milele. Milele ijayo. Jina lako ni mtakatifu. Wewe ni mtakatifu. Jina lako ni moto. Wewe ni moto. Ule moto unaoangamiza. Ule moto unaoteketeza. Wewe ni moto. Ni moto ulao. Yohana anasema alisikia sauti. Hiyo sauti ilikuwako. Hiyo sauti yenye mamlaka. Sauti kama sauti ya maji mengi. Alipoangalia uso wako, wewe katika macho yako ilitoka miali ya moto. Wewe ni Yehova. Ni Yehova Nisi. Wewe ni Yehova. Ni Yehova Mekadesh. Ni Mungu ututakasaye. Jina lako ni Adonai. Wewe ni Algiba. Mungu mkuu sana. Mungu unayeogofya. Karibu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Lile wingu lionekane. Ule utukufu usimame juu ya madhabahu yako, juu ya hema hii, juu ya nyumba yako. Ni wakati mwingine, ni jioni nyingine. Ukatamalaki katika mikono yetu, katika chetu, juu yetu, kwa nguvu na uweza wa jina lako Yehova. Roho Mtakatifu, ile nguvu ya moto, ile nguvu ya mafuta, the anointing, ile mamlaka ya neno lako, kwa jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, ikatembee kwa damu ya mwana-kondoo. Tumia kinywa cha mjoli wako na mtumwa wako. Tumia sauti ya Yehova isikike. Kuzimu chini bahari, kuzimu chini ardhi, anga la kwanza na anga la pili. Bwana wa mabwana, watamia Yehova na gusa maisha kila eneo la watu wako waliokuja nyumba hii ya kukutania. Wakutane na wewe Bwana, nami ninaomba na hii ni sauti yako, kwa jina la Yesu Kristo yeye aliye mtakatifu. Amen. Wakati mtumishi wa Mungu Jennifer, mwenyekiti wa wanawake wa jimbo la Mashariki, anakuja, waweza kunisaidia kupiga kelele, kupiga vigeregere kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Amina. Amen. Haleluya. Haleluya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa sana. Na wasalimu nyote kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ni siku nyingine tena ambapo tumepata kibali cha kuweza kuingia malangoni pa Bwana na kuweza kujifunza na kutafakari maneno matakatifu. Haleluya. Nikukaribishe uwe tayari kupokea kile ambacho Bwana ameandaa kwa ajili yako. Jina langu ni Jennifer Bastan. Ni mwanachuo katika chuo cha Theolojia Trinity. Namshukuru Mungu nami nimepata kibali cha kuweza kusoma. Ujumbe wetu jioni ya leo una kichwa kinachosomeka hivi: tumia akili yako ipasavyo. Tumia akili yako ipasavyo. Kuna mtu anajiuliza, nitumie akili yangu ipasavyo kivipi? Ni kweli inawezekana unatumia akili lakini isivyopasa. Ni kweli inawezekana akili unaitumia lakini isivyopasa. Hivyo leo unakumbushwa kutumia akili ipasavyo. Kwa nini basi tunakumbushwa kutumia akili ipasavyo? Kwa sababu harakati zote za maisha yote ya mwanadamu yanahusisha akili. Harakati zozote zile tunazozifanya, kama wewe ni mwanafunzi, kama wewe ni mfanyabiashara, kama umeajiriwa kwenye kipengele chochote kile au sekta yoyote ile, lazima uhusishe akili katika kuyafanya yale yanayokupasa kufanya. Haleluya. Haleluya. Tuangalie akili ni nini? Akili ni uwezo wa kufikiri na kuamua kwa busara. Akili ni uwezo wa kufikiri na kuamua kwa busara. Mwasisi au mwanzilishi wa matumizi ya akili ni nani?
Mwasisi au mwanzilishi wa matumizi ya akili ni Mungu mwenyewe. Kwa nini ni Mungu mwenyewe ndiye aliyeanzisha matumizi ya akili? Ukisoma kitabu kile cha Mwanzo kuanzia sura ya 1 mpaka sura ya 2, unaona ni kwa namna gani Mungu alivyopangilia ile ratiba ya uumbaji. Haleluya. Haleluya. Mwanzo 1:1, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Hapo mwanzo Mungu aliziumba nini? Mbingu na nchi. Kwa nini akaanza kuumba mbingu na nchi? Hajaumba nyota, hajaumba mwanadamu, hajaumba wanyama. Ni kwa nini? Ametumia akili. Haleluya kanisa. Kwa hiyo tunaona kwamba yeye Mungu pia alifanya mambo yote kwa kutumia akili. Kwa kila hatua ya uumbaji ilifanyika kwa utaratibu mzuri, na ndio maana tunaona kwamba ile siku ya 6 akamuumba mwanadamu. Akamuumba mwanadamu ili avitawale vile vingine vyote ambavyo tayari vipo, amekwisha kuviumba. Ndege wa angani, samaki wa baharini na vitu vingine vyote. Tusome Zaburi 49 mstari wa 20, tuone neno linatuambia nini. Zaburi 49 mstari ule wa 20. Neno linasema, mwanadamu mwenye heshima, iwapo hana akili, amefanana na wanyama wapoteao. Mwanadamu mwenye heshima, iwapo hana akili, amefanana na wanyama wapoteao. Hata uheshimike vipi, lakini kama akili hauna, unafananishwa na mnyama anayepotea. Maana yake anaenda anarandaranda, hajui anaelekea wapi. Anaweza akaenda huko akakutana na wanyama wakali wakamrarua. Kwa hiyo kama wewe mtu wa Mungu hauna akili, au akili unazo ila huzitumii vile inavyostahili, unaweza ukafananishwa na nani? Na mnyama anayepotea. Haleluya. Akili ni nyenzo muhimu sana na ina namna nyingi za utumiwaji. Akili ni nyenzo muhimu sana kwenye maisha yetu ya kila siku. Tuangalie Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari wa 34. Tutadili sana na kile kipengele A, neno linasemaje? Wakorintho wa kwanza 15:34. Wakorintho wa kwanza 15:34. Biblia inasema, tumieni akili kama iwapasavyo, wala msitende dhambi, kwa maana wengine hawamjui Mungu. Ninanena hayo niwafedheheshe. Amen. Tumieni akili kama ipasavyo, wala msitende dhambi. Kwa hiyo kumbe unaweza ukawa unatumia akili lakini unatenda nini? Unatenda dhambi. Kwa hiyo ikitokea kwamba wewe unatumia akili lakini kwa matumizi yasiyo sahihi, unatumia akili isivyopasa. Nini maana ya hili andiko? 1, tumieni akili zenu kwa kiwango cha juu iwezekanavyo, ili mradi msitende dhambi. Lakini maana yake namba 2, tumieni akili kwa matumizi yake sahihi. Akili isitumike kuharibu utaratibu wa Mungu. Akili isitumike kuharibu utaratibu wa Mungu. Ni mara kadhaa sasa unakuta mtu anatengeneza roboti, anampa mfano kabisa wa mwanadamu. Huko ni kufanya nini? Kuingilia ule utaratibu wa Mungu. Mwingine anatengeneza dawa ya kuongeza maumbile, ya kubadilisha jinsia, wa kike anakuwa wa kiume, wa kiume anakuwa wa kike. Huko kote ni kuingilia utaratibu wa Mungu.
Na kuna mwingine pia aliunda meli inaitwa Titanic. Ilikuwa meli kubwa sana, lakini baada ya kuiunda ile meli akasema hii meli hata Mungu hawezi kuizamisha, lakini kilichotokea ile meli ilizama. Tumia akili lakini usitende dhambi. Haleluya. Twende tukaangalie mambo ya kujua kuhusu akili. Ni mambo gani unayopaswa kujua kuhusu akili? Namba 1. Kila mmoja alipewa akili siku alipopewa pumzi ya uhai. Kila mmoja alipewa akili siku alipopewa pumzi ya uhai. Maana yake ni nini? Hakuna mtu asiyekuwa na akili. Iwapo tu uko hai, una akili. Haleluya. Soma Mwanzo 2 mstari wa 7. Mwanzo 2:7. Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Hiyo ni Mwanzo 2:7. Ayubu 32 mstari wa 8, neno linasemaje? Ayubu 32 mstari ule wa 8. Ili tuweze kuelewa vizuri kwamba Mungu alipomuumba huyu mtu akampulizia pumzi ya uhai. Ile pumzi ya uhai imeleweka nini? Imeunda nini katika mwili wa mwanadamu? Ayubu 32 mstari ule wa 8. Biblia inasema, lakini imo roho ndani ya mwanadamu, na pumzi za Mwenyezi huwapa akili. Na pumzi za Mwenyezi huwapa akili. Kwa hiyo siku ile tu ulipoumbwa ukapuliziwa pumzi ya uhai, moja kwa moja ulikwisha kupata nini? Akili. Tupo pamoja? Ukapata akili. Kwa hiyo akili unazo. Bwana Yesu asifiwe sana. Namba 2, kinachotofautisha watu kwenye maisha haya ni namna mtu anavyotumia akili. Kinachotofautisha watu kwenye maisha haya ni namna mtu anavyotumia akili. Kwa mfano, ukiangalia wapo wacheza mpira wengi tu, lakini kuna mchezaji mmoja ambaye jina lake limevuma sana, anaitwa Mbwana Samata. Nadhani wengi wetu tunamfahamu. Hivi yule mtu ana miguu 3 au 4? Ana miguu mingapi? Sasa mbona yeye? Na wapo watu wengine wengi ambao wanasifika kwa vitu vizuri wanavyovifanya. Sio kwamba yeye ana mikono 3, sio kwamba yeye ana macho 4, hapana. Matumizi ya akili tunatofautiana. Haleluya. Unaweza ukakuta binti yuko mahali hapa, ana rafiki yake yupo mtaani, yupo mahali popote pale, lakini yule binti yeye anasema mimi siwezi kulala njaa wakati nipo mjini. Ni simu yake moja tu, halo leo sijala, muamala umesoma, anapiga kwa mwingine na kwa mwingine. Sasa wewe unamsifia, yani fulani ana akili kweli ya maisha. Ni kweli ana akili, lakini anaitumia isivyopasa. Tupo pamoja wapendwa? Vivyo hivyo na watoto wa kiume. Fulani ana akili sana, fulani ana akili sana, ameongwa mpaka gari. Baada ya hapo. Kwa hiyo kinachotutofautisha ni namna gani unaitumia akili yako. Akili yako unaitumiaje? Sio kwamba hauna, hapana, ila unaitumia vipi? Haleluya, watu wa Mungu. Ukitumia akili kwa kiwango kinachostahili, unafanya mambo makubwa. Ukitumia akili kwa kiwango kinachostahili, unafanya mambo makubwa. Na ndio kama nilivyowapa mfano wa Mbwana Samata, kuna mfano mwingine wa Reginald Mengi na wengine ambao tunawafahamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Namba 3, akili inakuwa au kupevuka kwa kadiri inavyotumiwa.
akili inakuwa au kupevuka kwa kadiri inavyotumiwa. Tusome Waebrania sura ya 5 mstari wa 14. Waebrania 5:14. Neno linasema, lakini chakula kigumu ni cha watu wazima ambao akili zao kwa kutumiwa zimezoezwa kupambanua mema na mabaya. Chakula kigumu ni cha watu wazima ambao akili zao kwa kutumiwa. Kwa kufanyaje? Kwa kutumiwa. Sasa tutajuaje una akili usipoitumia? Zimezoezwa kupambanua mema na mabaya. Kwa hiyo kumbe vile unavyoishughulisha akili yako, unawazua, kumbe hivyo ndivyo unavyoifanyaje? Unavyoikuza na kuipanua akili yako. Kwa mfano, naiona hiyo akili ndio hivi. Akili iko hivi. Sasa basi tunaenda kuitumia akili yetu. Inatanuka, tunaona? Kwa hiyo akili imefananishwa na elastic material. Nadhani mafundi watakuwa wanaelewa zaidi, kwa sababu huwa tunaweka mpira ule kwenye nguo kama sketi, swigi au nini, niweke elastic ule mpira ule. Jinsi unavyovuta unaendelea kufanyaje? Kutanuka. Lakini usipouvuta unabaki hivyo umetulia tu. Sisi tunaelewana? Ndiyo. Kwa hivyo basi akili vile unavyoendelea kuishughulisha ndivyo unavyoendelea kuitanua na kuikuza na kuiwezesha pia kupambanua mambo mengi makubwa kwa madogo. Haleluya. Twende tukaangalie mambo yanayotanua akili. Ni mambo gani basi yanayotanua akili zetu? Namba 1, kwa kufikiri. Kufikiri ni ile hali au ni kile kitendo cha wewe kuchukua tatizo au changamoto na kuamua kulitafutia utatuzi. Maana yake nini? Unageuza changamoto kuwa fursa. Ile hali ya kugeuza changamoto kuwa fursa, huko ndiko kufikiri. Tukasome Wafalme wa Pili sura ya 7 mstari ule wa 3. Wafalme wa Pili sura ya 7. Mstari wa 3. Wafalme wa Pili. Wafalme wa Pili 7:3 mpaka 10. Soma. Amen. Wafalme wa Pili 7:3 mpaka 10. Biblia inasema, basi walikuwapo watu 4 kwenye ukoma penye lango la mji, wakasemezana, mbona tunakaa hapa hata tufe? Tukisema tutaingia mjini nina njaa, nasi tutakufa humo. Nasi tukikaa hapa tutakufa vile vile. Haya, twende tukaliendee jeshi la Washami. Wakituhifadhi hai tutaishi, wakituua tutakufa tu. Basi wakaondoka kabla ya mapambazuko ili waende mpaka kituo cha Washami. Na walipofika mwanzo wa kimo cha Washami, kumbe hapana mtu, kwa maana Bwana alikuwa amewasikizisha Washami kishindo cha mienendo ya magari na kishindo cha farasi, kama kishindo cha jeshi kubwa. Wakaambiana, tazama, mfalme wa Israeli
amewaajiri wafalme wa Hiti na wafalme wa Misri waje wapigane nasi. Kwa hiyo wakaondoka wakakimbia kungali giza bado, wakaziacha hema zao na farasi zao na punda zao na kimo chao vile vile kama kilivyokuwa, wakakimbia wapate kujiponya nafsi zao. 8. Basi wale wenye ukoma walipofika mwisho wa kituo, waliingia katika hema moja, wakala na kunywa, wakachukua fedha na dhahabu na mavazi, wakaenda wakavificha. Kaingia katika hema ya pili, vile vile wakachukua vitu. Amina, amina, amina. Asante. Amen. Hapo palipobaki utamalizia mwenyewe. Nadhani kila mtu ameshapata picha hii habari inahusiana na nini. Hawa ni wakoma, walikuwa 4. Nadhani hili ni wazo lilipita kwa mmoja kwamba hivi ni nini tunachokifanya hapa. Haleluya. Ndio maana wakasemezana, mbona tunakaa hapa hata tufe? Kwa hiyo haitoshi tu ile hali ya kusemezana, wakafikiri wenyewe. Baada ya kufikiri shana wenyewe kwa wenyewe, wakajadiliana, wakasema hata hebu tuchukue hatua. Haleluya, watu wa Mungu. Kwa hiyo hawa wakoma walifikiri kwa kina hadi kufikia uamuzi wa kwenda kwenye kambi ya Washami ambao walikuwa yani hawaruhusiwi kuonekana mjini, lakini wakasema liwalo na liwe. Hiyo ni namna moja ambapo tunaweza tukatanua akili zetu kwa kufikiri. Namba 2, kwa kusoma vitabu. Ukisoma vitabu unapata mambo mengi mazuri ya kukujenga. Kwa sekta yoyote uliopo, kwa kipengele chochote ambacho upo, ukisoma vitabu unaendelea kutanua akili yako. Soma Danieli 9 mstari wa 2, na mwingine asome Mathayo 22 mstari wa 23. Danieli 9:2. Danieli 9 mstari wa 2. Biblia inasema, katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake, mimi Daniel, kwa kuvisoma vitabu nalifahamu hesabu ya miaka ambayo neno la Bwana lilimjia Yeremia nabii, ya kutimiza ukiwa wa Yerusalemu, yaani miaka 70. Amina. Amen. Mathayo 22:23. Mathayo 22:23. Biblia inasema, siku ile Masadukayo, watu wasemao ya kwamba hakuna kiyama, wakamwendea wakamuuliza wakisema, mwalimu, Musa alisema mtu akifa akiwa hana watoto, ndugu yake na amuoe yule mkewe ili amtie nduguye mzao. Niendelee. Soma 29. Biblia inasema, Yesu akajibu akawaambia, mwapotea kwa kuwa hamyajui maandiko wala uweza wa Mungu. Amina. Ili uelewe zaidi kwa muda wako, utasoma hiyo 23 mpaka 29 ili uone ni nini hicho walichokuwa wakimuuliza Yesu. Mwisho wa siku Yesu akawaambia kwamba wanapotea kwa sababu hawayajui maandiko. Maandiko yapo kwenye nini? Yapo kwenye Biblia. Biblia ni tofauti kwa sababu Biblia yenyewe ni kitabu cha vitabu vyote. Mambo yote yanayohusu maisha na kila kitu yapo humu kwenye Biblia. Sasa wewe kila siku, asubuhi, mchana, jioni na usiku, unasoma visa vya Zena na Betina. Kuna unachokipata? Kila itopo leo unasoma mkasa, huyu kamsaliti mke wake, huyu amefanya sijui nini, kagombana. Yaani ndio mambo unayoyasoma yanatengeneza nini kwenye akili yako? Jiulize.
unapaswa kusoma vitabu vya kukujenga. Kama wewe ni mtumishi, soma vitabu vya kukujenga wewe, vya kukuinua katika hiyo nafasi unayotumika. Uwe ni mwimbaji, uwe ni mwana maombi, vitabu vipo vingi. Kazi kwako kutafuta. Na sasa hivi mambo yamerahisishwa sana. Sio mpaka uende maktaba kujisomea. Online vitabu vipo. Haleluya, watu wa Mungu. Unaingia, unaangalia, unachambua mambo, unachimba kwamba ni nini hiki, mbona kimekuwa hivi, hiki mbona kimekuwa hivi. Lakini kama kila itwapo leo wewe umekalia tu kusoma visa na mikasa, ndugu yangu, haujijengi, bali unazidi kujiharibia. Tunaelewana wapendwa? Hivyo tusome vitabu. Kusoma vitabu kunatanua akili. Jambo lingine, kufuatilia waliofanikiwa kwa lengo la kujua siri nyuma ya mafanikio yao. Kufuatilia waliofanikiwa kwa lengo la kujua siri nyuma ya mafanikio yao. Soma kitabu kile cha Marko sura ya 5 mstari wa 25 mpaka 34. Marko sura ya 5 mstari wa 25 mpaka 34. 5:25 mpaka 34. 25 mpaka 34, Marko 5. Biblia inasema, na mwanamke mmoja mwenye kutoka damu muda wa miaka 12 na kuteswa mengi. Naomba nirudie. Na mwanamke mmoja mwenye kutoka damu muda wa miaka 12 na kuteswa mengi kwa mikono ya matibabu wengi, amegharimiwa vitu vyote alivyo navyo, kusinifae hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya. Aliposikia habari za Yesu, alipita katika mkutano kwa nyuma, akaligusa vazi lake, maana alisema, nikiagusa mavazi yake tu nitapona. Mara chemichemi ya damu yake ikakatika, naye akafahamu mwilini mwake kwamba amepona msiba ule. Mara Yesu hali akifahamu nafsini mwake kwamba nguvu zimemtoka, akageuka kati ya mkutano, akasema, ni nani aliyenigusa mavazi yangu? Wanafunzi wake wakamwambia, je, wawaona makutano wanavyokusonga songa, nawe wasema, ni nani aliyenigusa? Akatazama pande zote ili amone yule aliyeitenda neno hilo. Na yule mwanamke akaingiwa na hofu na kutetemeka, akijua lililompata, akaja akamwangukia. Kuomba na kufunga sio mbadala wa matumizi ya akili, kwamba mimi hili jambo acha niende mbele za Bwana. Umesahau Isaya 43:26 neno linasemaje? Isaya 41:21 neno linasemaje? Unikumbushe na tuhojiane, eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Umetumia akili ukajua kwamba mimi hapa haki yangu ni ipi? Isaya 41:21 anasema, toeni hoja zenu zenye nguvu. Lazima ukae utulie uone kwamba hii kweli hoja hii iko vizuri. Nikiipeleka nina uhakika kwamba atakifika mbele za Bwana yeye mwenyewe anasema yes, kweli anastahili. Sio ukiona tu kwamba mambo hayaeleweki, Mungu kwa jina la Yesu. Hapana, tuliza akili kwanza. Haleluya, watu wa Mungu. Kwa hiyo hatukatazwi kutumia akili, ila usichotakiwa kukifanya ni kuzitegemea akili zako mwenyewe. Yaani mimi niko vizuri, kwa mimi ni genius, kijijini kwetu wananijua. Sawa.
Soma Mithali 3 mstari wa 5. Mithali 3:5 mpaka 7. Tano mpaka 7. Mithali 3:5 mpaka 7. Biblia inasema, mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atayanyosha mapito yako. Usiwe mwenye hekima machoni pako, mche Bwana ukajiepushe na uovu. Itakuwa afya mwilini pako na mafuta mifupani mwako. Heshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako yote. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Jioni ya leo tunakumbushwa kuhusu nini? Matumizi ya akili. Unapaswa kutenda kwa akili. Sio tu unafanya bora liende, unafanya bora liende, itakavyokuwa na iwe. Wewe mwanafunzi unaenda darasani unasema itakavyokuwa na iwe. Wewe mfanya kazi, kwa sababu ndio hivyo tena, uko chini ya bosi, bwana nafanya vyovyote itakavyokuwa na iwe. Hapana, unatakiwa utende kwa akili. Hata Daudi mesifiwa kwamba alikuwa akitenda kwa akili. Bwana Yesu asifiwe. Samueli wa kwanza 18:5, Daudi anasifiwa kwamba yeye alikuwa akitenda kwa akili. Kulikuwa na watendaji wengi, lakini mbona yeye? Hivyo wewe kama upo kwenye idara fulani, kama ni hapa kanisani au ni nje ya kanisa, tenda kwa akili. Kwa sababu ukitenda kwa akili, hiyo itakusaidia pia wewe kupanda viwango vingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Baada ya kusema hayo, Mungu awabariki. Nikaribishe kama kuna mwenye swali, karibu. Nadhani kwa ukimya huo kila mtu amenielewa. Haleluya. Amina. Mimi na swali. Somo zuri mwalimu umetufundisha. Mungu akubariki. Lakini swali langu, so tutalinganishaje kumtegemea Roho Mtakatifu na kutumia akili zetu? Kwa sababu umefundisha hicho kitu. Kuna mtu kasha niambia, mdogo wangu, wengi tunafeli kwa sababu wengi hatutumia akili. Huwa tunatumia muhemko wa kufanya vitu. Na sisi tuliokoka tunasema tumtegemee Roho Mtakatifu. So kuna haya mengine hapo kiroho, o kutumia akili ni kimwili, o nashindwa kuelewa kwa upande wa sisi ambao tumeokoka. Tutumie Roho Mtakatifu, tutumie akili zetu, au tuchanganye vyote kwa pamoja? Bwana Yesu asifiwe. Ni nani aliyeelewa swali lake na amjibu? Anawezaje kutofautisha kwamba hili ni la Roho Mtakatifu, hili nitumie akili? Roho Mtakatifu ni nani? Au Roho Mtakatifu ni nini? Unatakiwa ujue hicho kitu, kwamba Roho Mtakatifu ni nani au ni nini.
kwa sababu vile unavyohusisha akili yako, vivyo hivyo na Roho Mtakatifu au roho wa uovu yupo pamoja na wewe. Kile unachokipanga kama ni kizuri, utaona kinapata kibali. Lakini inawezekana ukawa una mambo mazuri mawili unapanga kuyafanya. Sasa hayo ndio unaruhusiwa kuingia magotini kwamba kati ya hili na hili nifanye nini? Nipo njia panda, sijaelewa. Kwa sababu kama wewe kweli ni mtakatifu, Roho Mtakatifu kama lilivyo jina Roho Mtakatifu, muda wote atakuwa pamoja na wewe. Kwa hiyo ukiwa unafikiri, ukiwa unapanga jambo lako lolote lile, sio lazima iwe kwenye huduma kanisani, hata mambo mengine ya kimaisha, Roho Mtakatifu yupo pamoja na wewe. Kwa hiyo huku unatumia akili yako, lakini papo hapo Roho Mtakatifu naye anakuwezesha kupata kwa upana zaidi na kwa ukubwa zaidi kile ambacho ulikuwa ukifanya nini? Ukipanga kukifanya. Nadhani nimekujibu swali lako. Au kama kuna nyongeza nimkaribishe baba aendelee. Haleluya. Makofi tena kwa mwalimu. Mwalimu, bado maswali hayajaisha. Hebu tuulize kama ameisha. Kuna swali jingine, mwalimu ataendelea tu kujibu. Najua maswali bado hayajaisha, kwa hivi karibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi napenda kuuliza swali kwamba naomba utofauti kati ya akili na Roho Mtakatifu. Tofauti kati ya akili na Roho Mtakatifu. Aha. Okay. Basi hebu turudi pale. Uliza swali lako tena vizuri, kila mtu alielewe. Wakati huu tunafikiria tofauti kati ya akili na Roho Mtakatifu. Ni swali langu. Usiwe na maneno mengi, uliza tu swali. Ukiwa na maneno mengi watapotea kwenye swali. Swali langu kwamba swali langu kwenye cheni, tafanyeje kwamba hili jambo ni mwachie Roho Mtakatifu ndo afanye, au nitumie akili zangu, au vyote nichanganye Roho Mtakatifu na akili? Kwa sababu kwenye Biblia tunasoma kwamba kuna watu wanaitwa wana wa askari ambao wanasema kwamba walikuwa na akili, wamezungumziwa kwenye Biblia. Sasa nilikuwa napata swali kutokana na mtu aliniuliza hilo jambo wakati mwalimu anafundisha. Sasa nilikuwa nashindwa kutofautisha kwamba sisi tunatumia akili kidogo au tunatumia akili nyingi ili kufanikisha mambo. Amina. Mara nyingi tunapozungumzia akili tuna maana ya maarifa ambayo mtu anayo. Kwa kuwa mwalimu anasema kwa kusoma nini? Unaposoma kitabu unachokipata wewe ni nini? Bwana Yesu apewe sifa. Unaposoma kitabu unapata maarifa. Unapoongea na watu waliofanikiwa unapata maarifa. Biblia inasema Roho Mtakatifu ni roho wa maarifa. Narudia. Nasema hata darasani tuna watoto, tumesoma shule, si ndio? Sema yule kijana ana akili, yule binti ana akili. Kwa sababu nini? Kwenye mtihani walipima maarifa alionayo, walipima ufahamu alionao.
haya kama ambavyo mwalimu amesema, kwa pumzi ya Yehova tunapata akili. Roho Mtakatifu anaitwa Roho wa Bwana, Roho wa maarifa, Roho wa ufahamu. Kwa hivi kinachotakiwa ni kuhakikisha katika maisha yetu tunaye Roho Mtakatifu, kwa kuwa yeye atatuongezea maarifa, atatuongezea ufahamu. Na labda niseme ya kwamba hatutakiwi tuseme tumuulize Roho Mtakatifu. Ni hivi, ukiwa na Roho Mtakatifu ndani yako, ukiwa umejazwa na Roho Mtakatifu, una maarifa ya kiungu, una ufahamu wa kiungu. Kwa hiyo automatically unachoamua ni cha kiungu. Haleluya! Unachojibu ni cha kiungu. Kwa hivyo kama haujafika mahali hapo, inatakiwa ufike. Haleluya! Lakini niseme ya kwamba kama alivyosema, kuna mtu anapewa akili nyingi sana. Biblia inazungumza katika Wakorintho wa kwanza 12 kianza mstari wa 8 ya kwamba kuna mtu amepewa roho ya maarifa, amepewa roho ya hekima, kwa maana ya karama. Kwamba kuna mtu ameongezewa kuliko mwingine. Haleluya! Bwana Yesu apewe sifa. Na kama ameongezewa kuliko mwingine, atafanya mambo makubwa ambayo wewe huwezi ukayafanya, kwa sababu hii sasa imekuwa ni karama ama kipawa. Hata mtu anasema ni genius, haina maana anatumia akili sana kuwazidi wengine, lakini kuna karama pia. Haleluya! Ama kipawa ambacho Mungu amempa. Ni hivi, kuwa mtumishi wa Mungu kunahitaji pia vipawa na karama. Kwa hivi hautaweza kusema tu mimi nitasoma sana Biblia, nitaijua yote afu nitakuwa mchungaji, au nitasoma sana Biblia, nitaifahamu Biblia sana, halafu nitakuwa nikiombea wagonjwa wanapona na natenda miujiza. Unaweza kuwa chini ya mtu mwingine amepewa hiyo karama, Roho Mtakatifu amemwongezea akili, yani akiangalia hivi anajua huyu ana tatizo hili, si ndio? Wewe utaomba unasema ng'oka ng'oka, unang'oa nini? Pengine tu itakiwa umwombee rehema. Haleluya! Sijui kama kuna mtu ananielewa hapa. Neno lililotumika mwanzo, pumzi, kwa Kiyunani ni nema, roho. Amesema tunapata akili wote ambao, ama tuna akili wote ambao tumepuliziwa pumzi na huyu Yehova, si kweli? Kwenye Mwanzo 2:7 pumzi ni nema, roho. Kwa hivi roho aliyo ndani yako ndiye atakaye kufanya utende kila kitu wapita wengine. Lakini kuna mambo mengine ni ya kawaida ambayo hata Mungu hahusiki nayo, unahusika wewe. Hao mambo mengine ni ya kimwili. Amina. Uwezi ukashindwa kuamka asubuhi mapema ukasema Roho Mtakatifu hakuniamsha. Uwezi ukashindwa kutoka ukaenda kufanya biashara ukasema Roho Mtakatifu hakuniambia kufanya biashara. No. Hata kufunga, tunafunga. Wewe funga siku 30 kavu kama hutakufa.
si utakufa. Akili ya kawaida inakwambia mwili unataka nini? Chakula. Na roho mwenyewe atakwambia kula. Isipokuwa wewe hutaisikia hiyo sauti. Utataka uwe mtakatifu kuzidi Roho Mtakatifu. Kwa hiyo usisahau, akili ni maarifa alionayo mtu, ufahamu alionayo, uwezo wa kufikiri, kuamua na kutenda kitu chenye mafanikio, na yote yanatoka kwa Roho Mtakatifu. Ndio maana lazima tujishangae kwa nini ambao hawana Roho Mtakatifu wanaweza wakafanikiwa kwenye mambo ya ulimwengu, sisi tusifanikiwe. Lazima tujiulize hivyo. Ni kwa sababu ufahamu na maarifa ya Roho Mtakatifu hatuyatumii. Haleluya. Roho Mtakatifu unakwenda kile kwa kununua bidhaa, anasema na wewe usinunue hicho kitu unachotaka kununua. Wewe usikii, unaendelea kununua. Roho Mtakatifu anakuambia nunua hivi vitambaa vya rangi ya njano vya sijui design gani ndio ukauze. Wewe unaenda kununua vingine. Iko ndani, na mnajua ndani yetu tuna kitu kinaitwa dhamiri. Unajua dhamiri? Yaani hapa ninapoongea ninafikiri, si kweli? Na kuna sauti inaongea na mimi. Hata nikiwa naomba kuna sauti nitaongea na mtu mwingine na hata niambia fanya kitu fulani. Ndio namna ambavyo Roho Mtakatifu anaweza akakuongoza kutenda kitu chochote kile. Kuna mtu ana swali? Nafikiri swali lako limekushajibiwa. Tofauti kati ya akili na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mimi naomba kusaidiwa kitu kimoja. Umetuambia kwamba Roho Mtakatifu anatusaidia katika vyote. Nahitaji kujua pale ambapo unapokutana labda na roho mbili zinapingana. Moja inasema ufanye hivi, moja ufanye hivi. Hali hiyo nishai kukutana nayo kwenye mtihani. Nilikuwa kwenye mtihani, roho moja inaniambia jibu hili, roho nyingine inaniambia hapana. Niliandika, nakumbuka niliandika majibu kabisa na pointi nilikuwa nazo. Nikaandika swali zima, baadaye roho nyingine ikaniambia hapana, jibu sio hilo, futa. Nikakata majibu yote, nikaja nikaandika jibu lingine ambalo nililifikiria tu kabisa, hilo roho ya pili ambayo iliniambia jibu ndo hili, nikaandika. Nilivyotoka kwenye mtihani kwenda kuangalia zile pointi ambazo nilikuwa nazifikiria mwanzo, ndo zilikuwa jibu kabisa kabisa, lakini roho ya pili ambayo nilisikiliza ilinipeleka ambako sivyo. Naomba kujua tunapokutana na hiyo hali inatakiwa tufanye nini? Asante. Bwana Yesu apewe sifa. Tunatakiwa tuwe na somo wakati mwingine na mara kwa mara, jinsi ya kuisikia na kuitambua sauti ya Roho Mtakatifu.